Ni machache. Tubili mambo ni mengi. Mimi hata siwezi simama nishakuwa affected. Yaani wewe uko na laptop, mimi niko na desktop. Hey. Yaani mimi niko na mzinga, tubili yako na chesa. Bro. Bro. Built for comfort. Built for that is for speed. For speed, bro. Yeah, that is for speed. Vera, welcome nini kwa mbao. Baby car, see who gonna push up. Wewe, Lord. Obinna, hey! Obinna, hey! Yani Ivo, Ivo do imeza imepanda bei. To be me, hey! God is good all the time. And all the time, God is good and that is nature. Yani sahi atavera akirudi soko, aezi pata mauzo. Ngoja wacha tubili na tubili kwanza. Yes. Hello, how are you? Aongea tubili pambana na aliyaku. Anaelewa French. Mimi napenda vitu kubwa kubwa. The Bible says multiply and fill the heart. She's already filling 3/4 of it. Uya mejaza meza. Robini wewe. Sasa meza ni earth. Wacha wivu. Yeah. Minu mama nade makati yangu na kukwadi gombodie. Bro, angalia. We kieko mesano tieme na. Najo unasikia mbaya. Aje? Unasikia mbaya, bro. Juu uko na huyo? Uko na inches. Uko na inches. Vera. Bro, unajua juzi mili aliambiana kwa bunge. Vijana, nini, uko na inches? Wacha buwana. Nani alikwambia Vera anataka inches? Anataka nini? Vera tuambie ukweli. Bila inches utoboy. Haribu ndo Obinna umeachwa. Kwani? Hao watoto 22 niko nao walikuja na mama zao. Wale bro. No. Hao watoto 22 walikuja na mama zao. Sawa, acha nikuambie Bluetooth device. Simple biology. Au need inches kupata watoto. Oh. Bro. Yeah. Emotional damage. Wacha Vera salimie watu. Yes. Atu introduce kwa huyo mrembo. Yeah. Alafu tuwaache waende si tuanze kukumbuka Fred Omondi. So, before I say me kitu, we've been dating for the last 4 minutes. Oh. Karibu nishtue. Si chukua hii. Hi everyone. Simama buwana. Simama buwana. Simama buwana. Simama. Goda kwanza, enda usalimie Fred Omondi. Enda usalimie. Hey. Something must kill a man. Obinna. Angalia macho za Freddy bada naangalia. Freddy bada naangalia. Freddy. Vera kunyukae huku. Bada naangalia. Ako huku. Oh. Anaangalia Magda. Ako pale kwa light skin.
Kai site. We are here for Fred Omondi. He was a good friend of mine, and we support him all the way through. And again, we stand with Eric. And I love you all so much. I really had to make sure I'm here today, and I've been in touch, and I've been involved as well since this happened. It was very sad. And yeah, so thank you so much, Obinna, for having me. I actually didn't expect to come on stage. Oh, you know, I'm in good time. Oh, babe, Aya, give me a hand. Yeah. Hey, I'm choking our toto. Where? Sasa. Where? I hope I couldn't record your kitu. Stuck in shit and only mama mwingine. Sit and tell you what to Madina. I watch a baby salimi or what? Hello. I'm Naito Imani. I'm a good friend of Vera. So tumekuja to show support for our late brother over here. Thank you for all coming out and supporting. Asante. Aya, karibu. Thank you very much. Wasemu simame kwanza. Simama uambie goodbye. Aya, salimia Fred kidogo. Hey! Unajua? Lakini okay, it's fine. Unajua wasichana waliangusha kampuni ya kamisi. Wakaangusha kampuni ya bra. Sai sasa ile wireless. Okay, it's fine. Let's not talk about it. Let's talk about other. Obi, unajua kitambo? Kitambo kwa before millennials. Ulikuwa unafunua nini ndo uone nini? Siku hizi unafunua nini ndo uone? Siku hizi hata before fun. Aya, na pia unaweza funua na ukose. Kama hiyo. Me, you know, I don't wear those things. They are kidogo irritate. Sasa mukivaa wire. Okay, it's fine. It's fine. So today, watcha, before tuweze kuongea about Fred Omondi, a very good friend of mine. I have some receipts that I want to share with the people tonight. He was a very good friend of mine. But before that, so today more in the afternoon, I was coming from Narok. Wewe ulienda kuchokozana wewe. Asiwache niseme vile ilikuwa. Wewe unachokozana wewe. Wacha niseme wewe ulikuwa. Sikuwa lakini mbona unachokoza watu wameenda kufanya vitu zao bwana. So what you explain? We reject happened. You. We reject you. Okay. So I'm driving from Narok, so there's a tour we're doing with them on Facebook, so I was going to check the venue yesterday. So coming back today, I saw a video of a lady shoving the police. Lakini sasa mdomo yangu. Sasa ingine wewe nikishaongea najambia Obinna ungenyamaza. Sasa mdomo yangu ikanipeleka huko alafu data. Data ni nini? Ninaka kisimu hapo. No. You know? What is lady? Nawaambia kimeniramba. Salasi akaenda kanivutia bangi ine. So, mimi nimefika Nairobi sijui nini nafanyika. So I've come nimefika back say 2 million ananiambia we. Unajua Twitter una trend number 1 nasema nimepea nani mimba tena. Nimeingia hivi Twitter we. Okay, before tuanze this is what I will say, my stand on finance bill. I rejected with all my children. And all my baby, okay. Okay, because even before that, I looked for Babu Owino, nikasema kuje kwa show, tuonge, I explain, alafu reject. In the end of the show, I said, I've had it, we've read it, to my dissect, see, tak. Na Tuesday, nikasema, Tuesday, niko kwa ground, tear gas, tiala, sindio? Well, be now. Wait for Tuesday. No. One thing, as Kenya, on Tuesday, you said you will be on Thursday. Ah, pana. No. Ulikuwa gym.
ulikuwa gym. To me, this is how my schedule works. No, I drop the kids to school in the morning. I go to the gym. We know that. Hakuna kitu yako hatujui. You post everything. Una post mpaka demu wako. Demu wangu mgani? Si una posti demu wa Facebook. Sindio? Huyo si demu yangu. Nani hajui? Huyo demu wa Facebook. Wewe ndio Facebook. Demu wa Facebook. Mimi umejua vizuri. Mimi niko na ambare. Ambare wapi? Ako hapa. Ako hapa. Wewe. Ngoja, ako peke yake ama kuna yule yule mzee tajiri? Aki yako na yeye. Okay, mimi siko na ambare. Lakini tajiri kusema kweli, tusaidie ambare for 1 minute. Tunataka tu asalimie watu. Asalimie watu. Hey! Mwaka welo bwana, tumwelo bwana welo, koko dojo. Tukina tumno bwana. Omere yaundara, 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 yaundara. Welo koko dojo. Welo, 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 welo. Doja telo de koko dojo. We're Victor. Pitishi hapa. We're Victor. Wacha bibi yangu apite. Bwana anamwemesha. Wacha bibi anapudo apite hapa. Sasa unapeleka kwa nani? Hati wanaume wengine wanakuwa na roho mbaya. Yaani mwenye mali amesema babe henda. Gaidi mwingine amemleta. Aya, kumbe amemleta. Weka hiyo wimbo bwana, weka hiyo wimbo. Yey. Welo koko donjo. Welo, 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 welo. Doja telo de koko donjo. Hey. Wewe. Hey. DJ. Hey. Taa DJ. Welo. Yani. Welo chalo. Umenotice leo mademu wote ni Fred wanabamba. Fred ni anenjoy leo. Wapi makofi ya Mrs. Obinna yawa? Well, Mrs. Rapudo. Oh, sorry. I'm here for Rapudo. Sorry, slip of the tongue. Kibili, when ni nini leo nitaki? Bro, I'm here for Rapudo. Not for Fred. Auta choma. Are you here for Rapudo ama for Fred? For Rapudo. I am mimi the next of kin, Warapudo. Zidio, next of kin. The Bluetooth device. The Bluetooth device. Chukua wache, sidiyo? Kama umeamua ni miwa, sidiyo? Chukua miwa yako. Aya, ofweneke. Ay. Roho yangu huwa haikupendi tu. Na like to see me shining. Bro. Niko hapa na ambari, sasa umetowa na wapi na baby. Sasa ona. Lakini bro, when you aim at the moon, Listen. For this one, I was not aiming at any moon. No. Broken in the rapper. Honor, before and after. Bro. Sawa. Bro. Baby. Hey. Baby, you might have been cooking a simu to cook you up as if you come tell you. Ofweneke ni wewe uko hapa siku hizi? You are not my brother. Umetoa na wapi na demu wa Facebook? Baby, lakini simu zingi anatembea na cheza. Lakini sasa shuali baby, hizo boots.
Mboga ni mboga hata kama ni managu. Sasa, gari ni gari kwa dereva. Wadau kimeniramba, baby. Yes. Ka hapa. Ozambe, Ozambe, Shibura, Wamanenda Matintimura, Wamanenda. Ngoja kidogo, wacha mjaribu nambari. Wacha mjaribu kwenye rapura alifanya. Hito chance peki yake hata nikani, wacha nitoe simu. Ambare, Ozambe kidogo. Rapura unaitwa na chache hapa nyuma. Nani anileta rapudo kwa hii? Nakutatea relax. Rapudo, Churchill is calling you. Where is he? Yeah, something important. Churchill, there's something bigger than baba, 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 mwambie baba. Baba. Baba is calling. Yeah. Rapudo, there's always something bigger in life. There's more that meets the eye. Oh, God. Watana, Obinna. Watana. Hey. Mimi nimekujia Rapudo, see you. Rapudo akude. Rapuna akude. Datana ya bi. Kuja tu sasa. Haya. Kitumbua kinaingia ndani. Leo haikuwa siku yangu. Haitaikuwa. Mimi leo kimeniramba. Bro, nataka muniombe. I am going through a lot of problems. And who brought it on yourself? Na ni mimi nimejiletea. Ndio hiyo utazimia YouTube tena. Wacha kusimame hapa as one happy family. Haya, haya, haya. Mbaka umeinua mguu. Sasa. Mbaka umeinua mguu. Rapunda si umejua tunakonga madeski. Hey. Si Rapunda nakula kwa high table. Siko hapa kwa hiyo joke. Hiyo sio joke, hiyo ni reality. We, pastor angu ana watch. Lakini Rapunda anyway. Patia tumbili microphone kama pastor waka na watu bida nanga pastor. Wewe pia nutawa kuchangisha pesa pia wewe. Oh. Welo welo mbaka sangabi. Ma bro, unajikaza, unajikaza. Today is about Fred. Usinijaribu. Leo nimetoa Twitter. Bro, nimeokotwa Twitter, usinijaribu. Huyo shetani mwambia kurudishe huko. Nisifunge usiku na wewe. Tuare, wewe. Wewe. Bibi ya kwa hapa. Bibi ya kwa hapa. Kwa sinema. Wewe. Bibi ya kwa hapa. Ati ufunge na mimi. Wewe. Toka huko nyuma. Ofwene kwa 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 was gay. Toka huko wewe wewe. Wewe. I don't do those jokes. Please. Aya. I don't do those jokes. Sasa. Ofwene kesmeno umeita Rapudo kwa stage. Tumalize hii mambo kwa hivyo. Kwa hivyo on stage my bro. Aya. Hata tujongea story ya Fred. Sasa mambo imechemuka. Ambarea. Siwana penye ulikuwa umesimama. Songa hapa. Usisongea Fred sana ambarea. Songa hapa. Songa hapa. Unarubi huku nyuma kufanya nini. Hapo. Baby. Kutembea na ambarei ni kama kutembea na gari ya serikali. Unazunguka mea mchane usiku inalala kwa Rapudo. Haya. Bebi unakala nilikurumia niyo nikakupenda. Unajua nilikuwa nimeleo ndiyo mikono wa nisamu yako. Nikekua sombo singe kudeti. Sorry. Sorry. Usishike. Sae ya nishiko na wasiwasi ama Rapudo. Haya. Rapudo, congratulations. Unaweza enda nao mwili. Ya, sante ni kukuja. Baby, I still love you. Miss Taki, mena taka. Sini msalimie kwanza. Haya, sita kusalimie hata. Ini haji ya kanisa hii haki ya. Ini ya haji ya ashes. Gen Z, hello. Hello. Okay, now siku aninge stage because I'm here to support my good friend Eric Omondi and to celebrate Fred Omondi. And all I can say is free Eric Omondi and reject. Yes. Wacha nikwambie Obinna Rapudo pia aseme kitu. God is good all the time. I mean your God has to be good as in serious. Of course your God has to be good. I mean why would you even ask us? Why are you showing off? Nakwambia una brand. God is good. Okay. All the time. Tuesday to Friday, Friday, Friday. Hey!
and it's so sexy, even. Reject. Another na. Free and everything money. Reject. Reject. And that's where I reject. What's happening over here, yo? What's going on? When I'm up and other people go, hey, reject, reject, reject. Yeah. Ladies and gentlemen, are you ready for the fundraising now? Tarisha Kilamacho Konacho.